If you don't give them what they want, they will come for you. Straight out kutoka jiji la hapa Nairobi, ambapo maafisa wale wa polisi wamepata wakati mgumu kukabiliana na wafuasi wa muungano wa Azimio wale mmoja waliojihami katika maandamano ambayo yalikuwa yameratibiwa kufanyika leo hii tarehe 20 siku ya Jumatatu mwezi wa 3 mwaka 2023 wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga. Hata hivyo, mtazamaji, wafuasi wale wa Azimio la Umoja walijitokeza na kumwagika hapa katika jiji la Nairobi kama nzige, jambo ambalo limewafanya wale maafisa wa polisi kupungukiwa na nguvu, kwa sababu hawa watu ni wengi na hawezi kuwakabili. Kwa hivyo imewabidi walete zile gari ambazo zina maji yaliyotiwa kemikali, na wakati ambapo watayawanyunyuzia wale wafuasi wa Azimio Moja, wataanza kujikuna kama njia mojawapo ya kuwatawanya. Hali si hali tena katika mji huu wa Nairobi, ambapo kizaazaa cha hapa na pale vizaza vinaendelea kushuhudiwa. Na kwa narejea na matukio mengine zaidi, usikwende mbali wakati wa muungano ule wa Azimio Moja unajaribu kuingia State House hapa jijini Nairobi.